Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Munao niona katika runinga na mlio katika nyumba na wapenda. Na nimekuja ndio tuweze kushiriki neno la Bwana, nikitarajia ya kwamba tumebarikiwa na tutazidi kupokea baraka kwa wingi. Nimekuja na ujumbe ya kwamba Mungu wetu aliye ni Jehovah Nisi, maana yake ni Mungu atakayetupigania, utarajie kumfanya Jehovah Nisi, na ndio katika vita zote unazokabidhiana nazo uweze kumuona hakika akiwa na akifanyika Jehovah Nisi katika maisha yako. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ni mlango wa 17 mstari wake wa 8, tuende mpaka mstari wa 15, na kisha baadaye nitauleta ujumbe kama namna Mungu alivyotia katika moyo wangu, na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Na hebu tusome sisi wote. Wakati huo Wameleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoe upingane na Wameleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile vimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Mstari wa 10, basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Ameleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na walipouzusha mkono wake, Ameleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatua jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitengeneza mikono yake, moja upande huo na moja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata juu lilipo hata jua lilipo kuchwa. Yoshia akawaangamiza Ameleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu ile ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshia ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Ameleki kabisa, usiwe tena inchi isiwe tena chini ya bingu. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehovah Nisi. Na hebu tuombe. Nakupa sifa na utukufu Mungu wa bingu adhuhuri ya leo, sababu umetuweka huru na umetuweka hai asubuhi kama ya leo. Tunayo mambo mengi, majanga za kila aina, kama vile majanga yalivyotokea kwa wana wa Israeli. Habari inayotufikia ni ya kwamba wewe uliyefanyika Jehovah Nisi ndiwe Mungu wetu siku ya leo, na utakapodhihirika na kufanyika kuwa Mungu Nisi, tutakutukuza, tutakuhimidi, kwa sababu ni wewe Mungu unayeenda kutupigania mikononi mwa adui za kila aina wanaoweza kujipanga na kuinuka kinyume nasi. Tunasema ni asanti kwa shukrani. Tunasema ni asanti maana u pamoja nasi. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amina. Tutaendelea kuchambua neno ambalo nimeweza kulisoma. Nimesema ya kwamba kichwa cha ujumbe niliyokuletea
adhuhuri ya leo ni ya kwamba tunaye Mungu Nisi katika maisha yetu. Nikawa ninatazama kitabu hiki cha Kutoka kama vile ambavyo ni hadi wa 15. Jambo ambalo nimeweza kulielewa pale ni ya kwamba Mungu amebaki mwaminifu sana. Hata wakati ambako waweza fikiria na ukaona ni kana kwamba Mungu hayupo tena ama Mungu hakushughulikii, nimekuja nikutie moyo adhuhuri ya leo, nikwambie ya kwamba neno la Mungu linalosema ya kwamba hata tuacha wala kutuachilia lingali liko hai hata siku ya leo, na vile lilivyotokea nyakati za wana wa Israeli hata siku ya leo linatokea kwetu katika maisha yetu. Kumbuka ukianzia vizuri mstari wa 7 utaelewa ya kwamba ni baada ya wana wa Israeli kuwa katika dhiki kuu, wakawa na kiu ya maji, wakawa wamesoroteka na kiu, na wakawa wamelilia Musa awapee maji. Na Mungu alipowapea ama Mungu alipokuwa anatarajiwa atende muujiza, waliuliza, je, Musa tunataka kujua kama Mungu ako pamoja nasi ama hayuko pamoja nasi. Na kitendo kile ambacho ni cha kupeana maji jangwani kilidhihirisha ya kwamba Mungu aliyekuwa anatumikiwa na Musa, aliyekuwa anatumikiwa na wana wa Israeli, alikuwa miongoni mwao, ijapokuwa hawakukuwa wanamuona kama vile pengine haumuoni siku ya leo. Mungu alikuwa pale na alikuwa pamoja na wao, na kwa hivyo akaweza kupeana maji, na maji wakayanywa wakafurahia, na kiu waliokuwa nayo ikaweza kuwaondokea. Na kwa hivyo walipokuwa wanakabidhiana na janga ya vita, walikuwa washaona Mungu alivyojitokeza, alivyodhihirisha uaminifu wake na ukuu wake katika maisha yao. Siku ya leo nimekuja nikukumbushe ya kwamba mambo mengi sana yanayotokea na mambo mengi yatakayoendelea kutokea yanadhihirisha ya kwamba Mungu anapenda kutenda mambo yaliyo ni zaidi hata ya vile ambavyo umeyaomba. Anapenda kutenda mambo hata zaidi ya vile umefikiria ama vile ambavyo umepanga. Nimekuwa nikikumbuka namna ambavyo Paulo aliwaandikia watu wa Efeso, akawaambia, na Mungu wetu aliye na uweza wa kutujibu zaidi na maombi yetu, zaidi na fikiria zetu, zaidi na vile tumepanga, atatujibu, atatutimizia, maana yeye ni mwaminifu. Na kwa hivyo siku ya leo kuna mambo mawili ama matatu hivi ambayo ningelipenda kusema nawe yatakao kusaidia kila wakati unapohitaji Mungu akusaidie uweze kujua ya kwamba Mungu yupo ama hayupo. Haya mambo yatakusaidia hata kuendelea na safari ya kukabidhiana na janga ama na vita inaweza kuwa imesimama kinyume nawe. Jambo la kwanza ni ya kwamba tunaposoma katika mstari wa 11 tunaambiwa ya kwamba mkono wake Musa ulikuwa uinuliwe juu, na ulipokuwa uwe juu walikuwa wapokee ushindi wao. Kila wakati alipouweka chini wangeweza kushindwa, vita ingewalemea, wangepigwa na Waamaleki na vita iwe hawajashindana bali Waamaleki wawashinde. Na kwa hivyo binu ikachukuliwa ya kwamba mkono wake Musa utabaki juu, na ndio ushindi wa wana wa Israeli uweze kupatikana siku baada ya nyingine. Nikawa ninapokea kitu pale ya kwamba mkono wa Musa ulikuwa anauinua mmoja, na kama vile tunavyojua ni ya kwamba
Mtu wa kawaida ambaye sio kiwete huwa na mikono yote miwili. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ya mtumishi wa Mungu kuinua mkono wake juu moja. Na kwa hivyo kama ushindi ulitarajiwa kuwa ushindi mkubwa, ilibidi basi watu wengine waje na ndio wanyanyue mkono huu mwingine, na ndio mikono yote iweze kubaki juu. Kwa hivyo mikono yote ndio ibaki juu, ilihitaji mtu kama Yoshua, Haruni na Huri waweze kuja kuibeba mikono juu, ikae juu, na ndio wakati ule wote imekaa juu waweze kupokea ushindi wao, waweze kupokea kutawala na kuangamiza maadui waliokuwa kinyume na wao. Biblia imenakili ya kwamba katika mstari wa 10 ya kwamba mkono wa Musa ulikuwa ni mzito. Kwa njia nyingine ni ya kwamba mikono ya Musa ilikuwa ni mizito. Na sio tu mikono ya Musa iliyokuwa mizito, hata mikono yako siku ya leo inaweza kuwa mizito. Na kama yako inaweza kuwa mizito, hata ya watumishi wa Mungu inaweza kuwa mizito mno. Iwapo tutahitaji ushindi, itatubidi tujue mbinu tutakaochukua. Na ndio mikono hii ambayo inaweza kuwa mizito kama vile mkono ama mikono ya Musa ilivyokuwa mizito, iweze kukaa juu, na ndio tuweze kupokea ushindi wetu. Biblia inasema iliwabidi wakarabati namna ambavyo mawe itakaliwa na ile mingine iinuliwe na ishikilia mikono pamoja na wao kuishikilia, na ndio waweze kupokea ushindi wao. Nikawa nauliza Roho Mtakatifu, nayo hii kukarabati na kujenga na ndio mikono inuliwe ikae juu ushindi upatikane, hii inamaanisha nini? Nikawa ninakumbuka namna ambavyo mtumishi wa Mungu Daudi alisema ya kwamba mikono yake aliweza kuinua juu kwa Mungu mkuu, akaweza kumtukuza, akaweza kumuabudu, akaweza kumuhimidi, kwa sababu alijua fadhili za Bwana ni za milele na milele. Na kwa hivyo wakati mikono inatajwa, mimi ninaona sifa zinazopelekewa Mungu wa bingu. Mimi ninaona kumuabudu kunaoinuliwa Mungu wa bingu, lakini sio kuabudu kwa kote kule, sio kuimba kwa kawaida kule, lakini ni kuabudu na sifa zilizojawa na utukufu ambao unatokana kwa utakatifu ndani ya Mungu wetu. Haleluya. Pia nilikuwa ninakumbuka wakati Jehoshaphat alikuwa anapewa mikakati namna ambavyo vita itapiganwa. Aliambiwa ya kwamba andaa kijeshi, na katika kila kijeshi kuwa na waibaji maalum, kuwa na waibaji mashuhuri ambao wataongoza katika sifa na kuabudu, na wakiwa wameongoza nami nitapeana ushindi, kwa sababu Mungu upendezwa na sifa na maabudu zinazotoka mioyoni ya wateule wanaojali utakatifu ambao Mungu upeana. Nimekuwa pia nikisema utakatifu ni kitu ambacho hatuna haja ya kujadiliana. Biblia inasema ya kwamba ni kweli hatuwezi tukajidai ya kwamba tuna utakatifu, ni kwa neema Mungu ametujalia kuwa watakatifu. Lakini pia sikiza mpendwa, katika kule kujaliwa kuna namna ya kuthibitisha ya kwamba unafanyia utakatifu wa wokovu wako kazi. Daudi akasema wokovu huu tunaufanyia kazi kwa kuogofya na kutetemeka. Yoshua akawa mikono lazima sharti ikae juu, na ndio ushindi wa wana wa Israeli uweze kupatikana. Iliwabidi Yoshua na Huri na Haruni wahakikishia kwamba hakuna wakati mikono ya Yoshua, mikono ya Musa imerudi chini. Nimekuja kanisa nikuambie kuna mambo ambayo sharti kanisa lilifanye. Kuna mambo ambayo hatujadiliani kwa sababu pasipo kuyafanya wenda tunaangalia kushindwa kwa kanisa
na kushindwa kwa wateule ambao is not our portion in the mighty name of Jesus. Na kwa sababu tunatarajia kupokea ushindi, na ushindi ndio umekuwa urithi wetu, ni ya kwamba lazima tuwe wangalifu na tuweke mikakati siku baada ya nyingine. Musa alikuwa na nafasi yake ya kubeba mkono mmoja juu. Hiyo ikawa inanikumbusha kwamba watumishi wa Mungu mahala popote tulipo, tuna kazi ya kuinulia Mungu wetu mikono siku baada ya nyingine. Tuna nafasi ya kumulilia Mungu, tuna nafasi ya kumuabudu na kumuabudu yeye pekee pasipo kuangalia namna hali ilivyo na namna mambo yalivyo. Tuna nafasi ya kumuinulia Mungu mikono na kumwambia Mungu, usipotusaidia wakati kama huu tunaweza kamia. Una nafasi yako mtumishi wa Mungu mahala popote ulipo, unaonisikiza kwa runinga, unaonitazama, uelewe ya kwamba pasipo kujitoa muhanga, pasipo kuchoka, pasipo kulegea, mahala maneno imefika, mahala mkondo umechukua maneno, itatubidi tuzingatia maneno yaliyonenwa nyakati zile za Musa, ya kwamba sharti nafasi yako uichukue. Nafasi ya pili ni ya watu ambao tunawaita viongozi. Nilikuwa ninahusunika moyoni nilipokuwa ninajiuliza, je, kama kunaweza itanwa kikao cha watu ambao ni viongozi hata pale kanisani mwenu, mahali ambako unashiriki, umeshikilia hadi wakati huu ya kwamba mimi ni kiongozi, naweza hesabika kuwa kiongozi pamoja na mchungaji wangu tunapofanya hii kazi ya Mungu ambayo haijakuwa rahisi. Je, mchungaji aweza aka count on you that you are still a leader in his leadership and you are more than willing to serve God together with him? Unaweza ukahesabika wakati ambako kuna hesabianwa ama kuna tumanwa, God talk to so and so, unaweza kuwa unahesabika. Hiyo inadhihirisha ya kwamba mikono yako ama mkono wako unaweza kuwa tayari kuinua ama kunyanyua mkono wa Musa upande huu mwingine, na ndiyo ibaki juu kwa sababu tunahitaji kupata ushindi. Haleluya. Ikawa mkono mwingine ulikuwa uinuliwe na hawa wengine watatu. Musa akawa sasa mikono inaweza kaa juu. Ijapokuwa tumeambiwa ilikuwa mizito, uzito ule haukusikika tena, haukuonekana tena, maana walikuja watu ambao walihesabika, waliokuwa wamejitoa na wakasema, naliwe liwalo, tutasimama na mtumishi wa Mungu tuhakikishe ushindi ambao tunauhitaji umepatikana. Tunaishi nyakati ambazo kama zile zilizotokea kwa wana wa Israeli chini ya uongozi wake Musa, ya kwamba Waamaleki wakatokelezea na wakawa wako na fujo, wamejipanga vita lazima ipiganwe. Kama vile kanisa la leo, Waamaleki wa kila aina, wapinga Kristo, magonjwa, maradhi, mateso ya kila aina imeinuka. Na kwa hivyo hatuna budi kuwaza na kuweka mikakati kama vile Joshua na Huri na Haruni, iliwabidi wajue ni wakati wa kuweka mikakati kama tunahitaji ushindi. Basi Waamaleki wakawa wameshindwa, maana mikono ya Musa ilibaki juu, na wakawa wameangamizwa. Na ukisoma katika mstari wa 16 utaona ya kwamba Mungu alihakikisha na akaweka matangazo kama ilivyo nakiriwa katika mstari wa 15 ya kwamba Joshua ahubiri ya kwamba hakuna wakati Waamaleki watabaki na vizazi vyao.
wa Malaki siku ya leo, tutasema ni mambo yote ama jambo lolote ama yeyote yule anayesimama kinyume na watakatifu wa Mungu na kazi ya Mungu wa binguni, Mungu ako tayari kumwangamiza. Na hiyo sio kitu ambayo inajadilianwa, hiyo ni kitu ambayo Mungu alinakili na akaiweka ikawa ni kumbukumbu hadi siku ya leo. Jambo la pili ambalo pia nilitaka nilitaje kwako ni la muhimu. Mstari wa 15 tunasikia ya kwamba baada ya Musa kuona ushindi Mungu aliyowapea ulikuwa ni ushindi wa ajabu sana, ni ya kwamba alimjengea Bwana madhabahu. Wenda pengine sitakuwa na wakati wa kutosha wa kuelezea madhabahu, lakini kitu kimoja tu kwa kifupi najua na madhabahu ni ya kwamba ni maombi ambayo uinuliwa kwa Mungu na mtu ama watu kwa sababu ya jambo fulani. Baada ya kuomba ombi hilo, pengine hata kwa kufunga na kuomba, Mungu wao anapewa sadaka ama anapelekewa sadaka. Hatimaye kile ambacho kimenenwa, kimetamkwa, kimeombwa, kimekubalianiwa kinakuja kutimizwa na Mungu wa madhabahu hiyo iliyoinuliwa na sadaka inanena. Baadaye kwaweza kukawa na shukurani ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu alitenda, na kwa hivyo tunaendelea kumshukuru. Nimekuja pamoja na kukutia moyo pia nikuulize, je, wewe umekuwa Mungu wa wana wa Israeli? Pia wewe umekuwa mteule? Maana Mungu wa Israeli alikuwa ni Mungu wa kujengewa madhabahu inainuliwa kwake. Sadaka zinatolewa pale zilizokuwa na manukato yaliyokuwa yanavutia mno. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, huyu Mungu wa Waisraeli alikuwa ndiye yule Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli, aliyethibitisha ya kwamba mimi ni Mungu wa madhabahu. Je, umejenga madhabahu wakati kama huu? Maana vita imechacha. Umejenga madhabahu na ukamuinulia Mungu sadaka kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo hayaendi vizuri? Umekuwa na madhabahu uliyomuinulia, na ndiyo hata wakati wa shukurani unakuwa pale ukimsujudu na kumwambia Mungu wangu nimekuona. Kile kimefanyika kwa watu wengi wa kawaida ambao sina haja ya kuwataja ni ya kwamba tumekuwa watu wa kuangalia mambo na kusema na liwe liwalo. Iwapo kuna wenye wanaomba waendelee kuomba. Juzi nikasikia hata kuna mwenye aliyeinua mdomo sana. Aha, kukriticize maombi inaoombwa kwa sababu yeye haamini na maombi na hajui maombi nafanya kazi gani. Nikasema Mungu wa bingu tukuzwe na uhimidiwe milele, maana hata nyakati za kale kulikuwepo watu wenye hawakuamini katika Mungu ambaye anaweza kutenda mambo. Kuna wengi wasiozingatia na hawakuona umuhimu hata wa kumuinulia Mungu madhabahu na kumsujudu na kumuinamia mahala pale. Ni wakati wako mpendwa wa kujihoji na kujiuliza, Mungu huyu ambaye ni wa madhabahu, Mungu huyu ambaye akijengewa madhabahu, madhabahu hii inaweza nenea maisha yangu? Inaweza nenea mambo yangu? Nimejitoa kwake namna gani ndio aweze kuwa pale wakati ambako ninamhitaji? Kwa hiyo swali ukijiuliza itaweza kukusaidia kumjua Mungu na kumkaribia zaidi ya pengine vile ambavyo umemkaribia kwa wakati huu. Musa akamjengea Mungu madhabahu na akamuinulia sadaka. Akamwambia Mungu, nimeona namna ulivyo nishindania, ulivyo pigania wana wa Israeli, kiasi ya kwamba maadui wa kiu
waliokuwa wawaangamize hawakuangamia. Maana Mungu umetenda muujiza na hawa watu wakanywa maji jangwani. Mungu wangu, pia Waamaleki walipoinuka waweze kutuangamiza, ulisimama ukanipa uweza, ukanipa ujuzi, na kile ambacho ulinielekeza nikakifanya, Mungu, kimeweza kutupa ushindi. Pamoja na hiyo, pia katika mstari wa 8 na wa 9 Biblia inasema ya kwamba walipokuwa Musa wapande kwa mlima, kuna kitu ambacho hakuwa hivyo. Hawakuenda kusimama, hawakuenda tu kukaa, bali waliingia wakiwa na mapanga, na kwa hivyo wakakabidhiana na maadui waliokuwa wanawajilia, na ndio waweze kupigana na wao. Kwa hivyo, mpendwa, vita hii ambayo tunapigana siku ya leo sio vita ili ya kuachiwa mchungaji akiwa peke yake. Sio ile vita ya kuambiwa hii ni ya wale wanaomba. Sio ya kusemekana hii ni ya viongozi wa kidini. Hii ni vita ambayo hata wewe mpendwa unashirikishwa na Mungu. Na kwa hivyo, simama kwa nafasi yako, utafanya ushindi ambao tunautarajia sisi wote uweze kupatikana na Mungu aweze kujitukuza. Kwa hivyo, Musa walipopanda akawa ameshika vimbo, mikono ikawa imeinuliwa juu, hiyo tulisema ilimaanisha sifa na kumwabudu Mungu kuliko toka ndani ya mioyo yao. Kukatolewa Mungu wa mbingu, akapokea sadaka zile zikiwa manukato mazuri, akasema sina lingine ila kuwaokoa na kuwapigania wana wa Israeli, ijapokuwa vita imechacha, ijapokuwa maadui wamejihami, wamekuwa sawa, nami nitadhihirisha ni mimi Mungu pamoja nao. Jeshi la vita nalo likawa limejipanga. Panga hizi ambazo zilitajwa, nikawa pia na tafakari siku ya leo, kwa sababu hatuingii katika hardware tununue mapanga tuweze kukatana. Siku ya leo nikawa ninahisi ni vyema kanisa nikukumbushe ya kwamba panga yako inahitajika sana, inaosimamia neno la Mungu. Katika kitabu cha Waebrania, Biblia inasema ya kwamba nalo neno la Mungu ambalo ni zaidi ya upanga ukatao kuwili litafanya kazi iwapo utalipea nafasi. Kwa hivyo, neno hili ambalo ni zaidi ya upanga ukatao kuwili, tafadhali lishughulikie, tafadhali liweke katika moyo wako. Joshua alipoingia katika vita baada ya Musa kuaga, maana Musa aliaga baadaye, aliambiwa neno hili ambalo umelisikia wakati wote umekuwa chini ya mtumishi wangu Musa, usije ukageuka kwa mkono wa kulia ama wa kushoto, lizingatie usiku na mchana. Imefika nyakati ambazo pengine nikitazama katika mtazamo wangu na katika maelewa kiasi, ninaweza nikasema mahala ambako wengi wamefika, waweza wakawa wengi wamekata tamaa kama sio wachache, na wengine wakawa wamelegea katika vita, wakawa hata silaha za vita waliweka chini baada ya kuhisi ni kana kwamba hakuna ushindi unaotarajiwa katika maisha yao. Nimekuja nikutie moyo, nikwambia ya kwamba bado Mungu wa wana wa Israeli ni Mungu wako siku ya leo. Chukua upanga, ni neno la Mungu ambalo ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Ebu neno likusimamie. Wakati ambako unalisimamia neno, nalo neno linakusimamia. Je, kutainuka kisasi kitakachosema ya kwamba mimi ni Mungu ama mimi natumikia Mungu wa Joshua ambaye hakukuwa na mchezo, watakaosema ya kwamba hilo silitaji, hilo silifanyi kwa sababu ya Mungu,
ninamtumikia. Naomba kisasi kile kipatikane katika kizazi kile ambacho ninaishi. Watu watakao sema hapana kwa lolote ambalo halimpendezi Mungu, hapana kwa lolote ambalo ni machukizo mbele za Mungu wangu, kwa sababu umemjua Mungu na umesimamia ukiwa upanga ulioinua na kusimamisha na kusema Mungu wangu lazima nimtetee, lazima nimsimamie, adhihirike ya kwamba anaweza na yeye ni mwaminifu. Ningelipenda kuomba pamoja nawe uliokuwa pamoja nami katika ibada hii ni ya kwamba kuwapigania na kusimama na wao, na kwa hivyo fanyika mwana siku ya leo. Baada ya kuomba ombi hili, utafanyika mteule, utafanyika mwana, utafanyika mtakatifu, na utaweza kujiunga tunaopiganiwa na Mungu wetu nyakati za mwisho. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo, nimeamini neno lako katika moyo wangu ya kwamba wewe ni Bwana na wewe ni Mwokozi, na na umeniokoa. Nitaishi kwako, nitakufuata, nitakutegemea. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Basi ukiwa umeomba ombi hilo, umeokoka, Bwana akubariki na akutendee mambo mazuri. Tangazo pengine moja ni ya kwamba katika runinga yako kuna namba ambayo tumekuwekea pale chini. Kuna nambari ambayo waweza ukaandika ujumbe mfupi ukituelezea vile unaendelea. Wewe uliookoka, wewe ulio na hitaji, tutakusaidia kama vile Mungu alivyotusaidia, na utaendelea kumsifu na kumtukuza baada ya kumuona katika maisha yako. Vile vile Bwana amekubariki, amekusaidia, ungelipenda kufanya hii kazi ya Mungu pamoja nasi. Ni ya muhimu pia kwa kutoa matoleo yako ya sadaka, ya shukurani, ya fungu la kumi, na kama vile Mungu alivyokuelekeza, na utabaki ubarikiwa pamoja.